Injini wa kimataifa wenyewe. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kuongeza waletwa mzee Kimbikimbi ambaye kwa yale ameongea. Mimi ndio naongea mengi. Na mimi naongea, naongea sana na wasi. Kwa sababu leo sina mimi ni mgonjwa. Nisikie nzuri. Na leo nataka kuongea mambo ya party sana. Wewe ni mgonjwa. Mambo ya party sana. Hakuna niambia. Na mimi mambo ya party vinaanguka. Naweza anguka tayari. Hakuna mambo university time inapeleka. Hii ni kazi kwa za bure. Wamemaliza 7 hours. Kuongea mambo na party sam na kuja mewasaidia. Hii mambo party sam. Hata hata alikuwa anaangalia mambo party sam za hata za. Ja hapa amesimama ni kama mtu ambaye ime ina balance. Hata ja amekaa kwa kitangia mtu anasema na wewe. Mimi nataka kumsamehe Ruto. Mimi namsamehe Ruto. Wewe na nyumbani. Juzi nasema ati ati walimu watangaza mshahara. Hiyo mshahara walimu watangaza ajaonekana mpaka saa hii. Hakuna mshahara walimu wamepata. Hospitalini saa hii hospitali. Hakuna daktari. Daktari hata saa hii kana hospitalini saa hii kutibu. Utakuta daktari anakaa. Yeye anakuja tu chai yake polepole. Na mgonjwa kwa hapa na nasuliki. Sasa na nivua. Sasa wana ngoma. Kanya hii. Mana tunakea kanya hii. Unaelekea nchi za Moi. Na nivuchunga kama Kenya. Mama ya mwana ngea hapa 7 hours. Nena kumanatika. Nena kuwa sada Kenya. Na kutakuwa na sada Kenya. Kama sada Sudan. Ino matako mina msamehe Ruto. Na mlani mina msamehe Ruto. Timiza ahadi. Sayi kwa mapema. Ima kampeni maza ni mapema. Sana kwako piga kampeni. Usifanyie wananchi kazi. Acha kumwomba kampeni, sasa ni mapema sana. Kama umeshindwa na kazi, enda nyumbani, acha baba Raila Amolo Odinga angoze nchi. Asante sana.